Basi Bwana asifiwe. Nataka nisome kitabu cha Zaburi ya 62 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, nafsi yangu yamngojea Mungu peke yake kwa kimya. Wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Ngome yangu sitatikisika sana. Kwa hii dunia, wakati mwingi tukiongojea mambo ni kama inaenda polepole. Na saa zingine kama binadamu tunasumbuka. Ukingojea mwanadamu, mwanadamu anaweza kukudanganya. Hata ukingojea mwanasiasa, ni mwanadamu anaweza kukudanganya. Ndiposa Biblia inasema, ee nafsi yangu umngoje Bwana. Kwa nini tunangojea Bwana? Jambo la kwanza, kwake tunapata wokovu. Kitu cha pili, kwake tunapata msamaha wa dhambi. Kitu cha tatu, kwake tunapata uponyaji. Daktari anatibu, lakini ni Mungu peke yake ndiye anaweza kuponya. Kitu cha nne, tukingojea Bwana anatufungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Na kitu kingine, tukingojea Bwana, yeye anatubariki. Baraka inatoka kwa Bwana. Kwa kazi yenu mngojee Bwana, tunaomba awabariki na awainue. Na anasema tukingojea Bwana hatutatingizwa. Atatuinua juu na atakutana na mahitaji yetu. Na atatubariki nyumbani na kazini. Katika kazi zenu na shughuli zenu, Mungu wa amani awabariki, tungojee Bwana. Hata kwa taifa letu la Kenya, tungojee Bwana. Atusaidie na atuongoze. Na hata apatie viongozi wetu kujali watu na kuwatumikia na kuwapenda. Mungu wa amani awabariki. Ngome Rock Jehovah. Nazi mile. Wacha na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema.